ankara gubela zamalena gya namuzibile gubela leaves ka kubela te yeah eh ah musho eh lutsi nje move man yeah ah nisani yake nga 96 ngeke nokho ngoba kare 1400 abe engineer makhuwa baro jia yewe engineer lekana la jib wokazib Kama kama kumbuo au kama uncha au chela watereteru kasi uma mwa benson. Ager. Ila au dalo kwa lengo la kia ba leburu lengo la chia the pipe yangu ya ya udzamu ya uncha muisa. Leburu lela gule ya gizima. Lama rain. Ah, we ni sana kama kwa MP show. Ah, kubala lega skyline kama uncle lebe na kuikiri nyaga mpako na gara anki nyagi. Na zozao rila rila silo jag. So, no, dwa na zama kama udzamu.